lakini nataka niseme jambo la baraka sana. Mungu yule yule leo ameniambia ataenda kufuta machozi yako. Mungu yule yule aliruhusu utoe machozi ya usuni sana. Yesu ameniambia kawaambie watoto wangu, mimi yule yule leo nitabadilisha kibao. Hata kama waliinuka wakasema, sasa maandiko nimesoma vile nasema, mtu huyu anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo, muombaji kipofu. Sifa yake ya kwanza alikuwa ni muombaji, alikuwa anaomba. Lakini napenda sifa yake ya pili, hakuwa mtu wa kukata tamaa kirahisi. Kama uliingia unasema, pasta, kabla 21 kuanza nimefunga, nimeomba, nimeomba mwaka juzi, nimeomba mwaka juzi ule, mwaka 20 iliyopita, miaka 7, miaka 9, nataka nikwambie leo, Mungu yule yule aliyeruhusu akaukapita kwa mateso, Yesu ameniambia nikwambie, Mungu yule yule leo anataka akupe kicheko kwa jina la Yesu ali hai. Mungu yule yule aliyeruhusu akutukane, Mungu yule yule leo ataruhusu waseme, mheshimiwa huyu hapa, huyu jamaa hapa, naongea ile ile nyingi leo. Akasema kwa kuwa huyu Yesu hapitagi vichochoroni. Nami nikashangaa sana wakati Yesu alipoelewa niko, kwa nini Yesu atusikiaje anapita vichochoro. Akapita njiani, akakutana na nani? Zakayo. Akaambia shuka Zakayo. Alipita njiani Yesu, maana nini Yesu akanifundisha? Akaniambia sikia Gregory, siwezi pita vichochoro. Shetani ndio baba wa vichochoro. Mimi ni njia, lazima nipite kwa njia, lazima nipite kwa njia. Akaniambia mimi ni njia, waambie watu wa Mbagala, wenda na wewe walikuwa kama mwana wa Timayo. Kuna njia umeketi kwa njia, unamsubiri Bwana kutembee pale. Njia ni mahala umengoja, njia ni kituo pa kungojelea, njia ni kituo pa kusubiri muujiza. Microphone, microphone, weka sawa. Njia ni mahala ambako unasubiri muujiza wako. Watu wanasafiri wanakaa njiani, wengine wanakaa kwa imani, wajui gari itakuja saa ngapi, lakini wanakaa njiani, wanasema itapita bodaboda, nitaita sipigi simu leo. Kwa hiyo njia ni mahala pa kungojea, njia ni mahala pa kusubiri muujiza. Wewe umesubiri muujiza wako kwa siku 21 sote. Yesu kaniambia, soma Samueli wa kwanza sura ya 17, Biblia inataja kwa habari ya kijana mdogo anaitwa Daudi. Wakati wanatukanwa Israeli, Daudi akasema, mbona makutu watu ni wengi, kuna shida gani kwa mkutano? Akaambia kuna jamaa anaitwa Goliati, kazi yake kutukana, ameshatukana siku 40 hapa sasa, hakuna kujitokeza kupigana naye. Kisha Daudi akasema, atafanyiziwa nini yule atapiga Goliati? Zake ukasikia na watu wengine wakasikia, wakaambia acha kelele. Mfalme Sauli alipopata habari, watu wale wale kabushata, Mungu yule yule alifanya wasuye Daudi kwanza. Mungu yule yule akasema, iteni Daudi mbele kwa jina la Yesu. Daudi aliitwa mbele. Mungu ananipeleka mbali kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11, 13, 16. Mungu yule yule airuhusu Penina tukane Hana.
wazima, acha kutukana. Yesu akamwambia, mmemaliza matusi, mmemaliza kusodoa Bartimayo. Akasema tumemaliza. Mwambieni aje. Nyinyi mlitukana, nyinyi mwambieni. Akasema inuka, jipe moyo, wachungaji, wazee wa kanisa, tumejipanga, tunakwambia inuka, jipe moyo. Yesu anakuita, sio sisi tumejipanga. Yesu anakuita kwa mazapa, tupa vazi la kwanza. Mungu yule yule yupo, Mungu yule yule aliyemshika Moise kwa miaka 40 bila kufa. Uchawi hata kama umeshikia eti unaloga maisha, waliruhusu waloge. Ameniambia leo anaruhusu wapigwe, ataruhusu wapigwe, ataruhusu wapigwe. Mungu yule yule aliruhusu akusanye mawe, Biblia inasema aliyakusanya mawe yakamrudia mwenyewe. Mungu yule yule aliyesu akuchimbia kaburi, wataingia wenyewe. Asubuhi ya leo, jamani, amina, jamani, amina. Simama, si muda wa kwangu, simama, nasikia ni muda wa Yesu. Inuka mwanangu, jipe moyo. Inuka mwanangu, jipe moyo mwanangu. Huduma hiyo hiyo itatoboa kwa jina la Yesu aliye hai. Place ile ile itashusha Mungu aliye hai. Oh, sema ile ile, na Mungu yule yule atainua tena. Mungu yule yule aliyeshika na wadaboke na watangazia wa mama, atawaacha, atawashika tena.